mafuta Chunya yamekuwa ni janga kubwa sana kwenye bodaboda. Upande wa magari wanaotumia petroli imekuwa ni janga kubwa mno. Sijui shida ni nini. Wengine tunatumia ambao tuliweka yana siku 3. Tulipiga full tank ndio ambao tunatumia mpaka leo. Umeona? Kwa hiyo kisha itabidi tupaki pikipiki ndani, hatuna namna. Tuomba serikali tusaidie mafuta. Kama ipo hapo kwenye store hazina ya serikali mafuta, au kama tatizo ni bei, waweke bei, sisi tutanunua. Kwa kipindi hiki mafuta yamekuwa adimu, kwa hiyo kwenye sheli zote hamna mafuta, na hata ukipatikana sheli moja inakuwa foleni kubwa sana. Unaweza kaingia kwenye mafuta asubuhi ukatoka saa 8, na hata ukisema uende kwenye shortcut mafuta yanaweza mtaani, bei imekuwa kubwa kuanzia lita 8,000 au lita 1.5 12,000. Kwa hiyo hata jinsi kwa hii biashara inakuwa ngumu sana. Ukipata mteja sema 1,000 inabidi mpeleke kwa 2,000, sometimes anagoma kutokana na hali ya uchumi wa mteja. Ni mchimbaji mdogo wa madini, alishughulisha na biashara ya madini pia. Changamoto ya mafuta imeathiri kwa kiasi kikubwa sana kwenye uzalishaji wa madini. Kwa mfano kama huku Makarashani tunakosa mafuta, kazi haziendi. Kwa hiyo shughuli za uchimbaji kwa kifupi zinakuwa zina changamoto. Haziendi kama mwanzo ilivyo. Imeanza toka nafikiri kama siku 5 zilizopita hivi. Hapa changamoto inayotukumba sana ni changamoto ya mafuta. Kwa maana hiyo mafuta toka hii siku ya 4 hayapatikani. Makarasha hayafanyi kazi. Wengine hapa asilimia kubwa tunatumia mafuta sio umeme. Kwa hiyo ndio changamoto inayotukumba. Na hiyo karasha leo siku ya 4 hatufanyi kazi. Vijana wanashinda hata kula, wanakosa hela ya kula kwa ajili changamoto ya mafuta. Serikali inatakiwa itazame kwa jicho lingine kuangalia inatatua vipi changamoto tunazokutana nayo. Inatakiwa wafanye mpango mafuta yapatikane ili turudi kwenye bei tulizozoea mwanzo, kwa sababu imekuwa ni changamoto ya ghafla na inatuathiri kwa kiasi kikubwa. Ni asili kwa sababu mzigo tulikuwa tunasafirishia 4,000. Ndio. Sasa hivi wanatamka bei yoyote ili wanaoiona wao 5,000, 6,000 na kadhalika. Kwa hiyo tunaumia kwa hapo. Serikali iangalie katika hili. Yaani ingefuatilia hili hapa kama sekta zake husika. Ingeangalia swala la mafuta. Hali imesha kuwa mbaya. Hapa mafuta hamna, mpaka uzikute vichochoroni kwa mtu aliyebahatika kama ametoka sehemu. Kaya bahatisha ndio hivi leo ni biashara. Kwa sababu kama hapo mimi nimeshinda kuweka mafuta 10,000. Mafuta shilingi 10,000 ninayo mfukoni 12,000 hapa nimeshindwa. Nashindwa kwenda kazini. Sisi ndio shughuli zetu ziko mbali na vijijini. Hapa ni mjini, machimbo yako huko porini. Sasa unaendea wapi? Unaenda na nini? Mafuta kutoka Sangambi naenda Mbeya, lakini ni adimu sana. Na tunapata sana shida Chunya. Tunafuata kwa kutumia pikipiki. Ndio tunapata haya mafuta. Alafu tunaenda kule kwa kuyapata kwa bei kubwa sana, zaidi ya 4,500. Kwa hiyo tunapata sana shida wanachunya. Kwa saizi tupo Chunya na haya mafuta nauzwa kwa kuwasaidia vijana 12,000 kwa sababu kunakotoka na tunatumia mafuta, tunatumia usafiri wa pikipiki. Hatutumii gari. Na wasaidia kwa sababu hamna mafuta, sheri hazina mafuta. Magari filter yako Dar es Salaam yamefuata mafuta. Kuna karibia wiki ya pili gari ziko huko hazijapatia. Kwa hiyo ndio maana huku tunakuwa na changamoto ya vituo kuwa na mafuta, vituo havina mafuta. Kusema ukweli hatuna. Wateja wetu wategemea kwanza, na sisi tunaomba kule watu wa madepo wafungue Dar es Salaam, kwa sababu sisi hatuna madepo na sisi tunanunua kwa watu wenye madepo yao kule. Watu wa madepo wafungue Dar es Salaam, kwa sababu sisi hatuna madepo na sisi tunanunua kwa watu. Wewe ufiche mafuta afu yakishuka, kwa sababu mafuta hana guarantee, inaweza kapanda inaweza kashuka, au unaweza kufungia mafuta ukaweka ndani mafuta yasipande akashuka, utafanyaje? Tunalifuatilia kwa karibu na kila wakati, na tuko kwa karibu na mawasiliano na watu wa EWURA, na hata pale ambapo tunaona kuna mkwamo tunawasiliana na EWURA kama kuna kuchelewa Dar es Salaam magari ambayo kupakia na yanawahi kuleta mafuta.